Naanii, karib. Hapa ndio nyumbani Naanii. Unaona hata leo nimevaa yako tu kasuti kukukaribisha. Karibu kabisa. Sasa kazi yangu ni kukuchekesha hapo tu. Cheka hapo tu kidogo. Nitafurahi. Karibu sana. Ponye sako tu ka subscribe button, uactivate kale kakengele kana kuanga pale. Ka activate ndio upatenge notifications. Tuki upload tu new video na unapata notification. Na nakuahidi every week saa on Wednesday saa 9 parapara sote ni YouTube kwa Naanii. I will not fail you. Naanii ata update video kila week just to make you happy. I want to see your smiles on those faces because Naanii is here to entertain. Ni Naanii huyo, namba sijui. Hello? Ni Naanii? Oh! Eh? Niambie eko. Umeona video? Eh, na ume subscribe. Eh, asanti Naanii. Eh. Sawa. Unajua hii namba yako sikukua nayo. Inakaa watoto walidelete kwa simu. Wanachesanga game sana na hii simu yangu. Sasa sikuwa nimejua ni Naanii. Eh. Eh. Aki asanti. Aya. Sawa Naanii. Aya. YouTube wanafaa tu waanze kuprepare my basically. The way people are calling, subscribing. Hey, I just see myself up there. Yani people are happy, they are calling, they are laughing. Things are just bright. Hey, kiendelea hivi. I'm just seeing myself buying cars, houses. Hey, nichukua tu maplot niweke tu real estate. I just see myself a rich woman. Can't believe it. Hey, ilianza kwa tu kamichezo tu. I didn't know it will be like this. Hey, I'm so happy. I'm going to pass it. Sumbua. Auntie? Auntie? Ah, auntie usiki. Kuchako kitoko ni chache isimu. Watu wananipikia sana wana subscribe. Sasa Petri pia inaisha haraka. People are calling me. They're subscribing. They're happy with my video. I'm also happy, I'm encouraged. Eh? If this continues, I will be very, very happy. Naanii. Auntie. Na huyu auntie asikiangi, masikio yake pia si mzuri. Auntie unamuita.